Deputy President William Ruto was in Shitoto, Kakamega County, for the burial of Peleta Washiali, the mother of Bomias East MP and National Assembly Majority Whip Benjamin Washiali. Ruto urging sugarcane farmers to remain patient as the government moves to settle all the outstanding arrears for cane delivered. Na tuliamua ya kwamba hata ingawaje hatukupatiwa hiyo sukari, lakini kama serikali kwa kujali wakulima, sisi kama serikali tutalipa deni hiyo. Tayari tumeweka pesa 1.9 billion. The deputy president said only genuine farmers will benefit from the payment, even as he warned farmers against entertaining brokers who have been blamed for collapse of the sugar industry. He also discouraged the 2022 succession talk and instead urged political leaders to focus on service delivery to Kenyans. Saa hii kazi ambayo tuko nayo sio tena ya wanasiasa, sio mambo ya vyeo, sio mambo ya vyama. Mambo saa hii ni ya wananchi. A section of loyal leaders, however, used the platform to drum up support for Kakamega Governor Wycliffe Oparanya, who was recently appointed Council of Governors Chair. Na sisi tumekaa, tumesema kwamba sisi viongozi wote, uwe wachama gani hapa Kakamega, sisi tunamweka Wycliffe Ambetha Oparanya mbele. Ujui mambo ya siasa. Mambo ya siasa inakeuka tu. Usiku imekeuka. Bado uko hapo unafikiria, oh, umekeuka, umepake hapo. Kama bado unalenga lenga, watu wameendelea. Meanwhile, a day after senators renewed their push for recognition as the upper house, a group of MPs have vowed to oppose the move. If we should have them, waje wakae kwa county. Exactly. Kwa sababu hao ndio inatakana wakue kwa county. Wanakuja kufanya nini Nairobi? Kazi yao sasa, auditor amefanya report, amesema, county fulani imeibua hii pesa, county fulani imeibua hii pesa. Badala wafuate. Ni Nairobi tu, hakuna kitu wanafanya Nairobi. Senators are plotting to reintroduce the draft constitutional bill of 2015 that recognizes the Senate as the upper house, as well as give clarity on the mandate of each house. Elsewhere, Kotu Secretary General Francis Atwoli has urged Kenyans to embrace the proposed constitutional review. Atwoli says it is only an expanded government that can cure the perennial tribal frictions witnessed every electioneering period.